Naitwa Said Kasim Marin, katibu mtendaji baraza la michezo Zanzibar. Leo tupo hapa kuitizama timu yetu ya taifa ya Zanzibar ambayo inajiandaa kwa mchezo wa kirafiki kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Amani tarehe 27 saa 2:30 usiku. Maandalizi yanaendelea vizuri. Sasa hivi tunaona kwamba idadi yote ya wachezaji kwa ripoti niliyoipata kwamba wamehudhuria tayari, wamefika mazoezini kambini na hali zao zinaendelea vizuri kabisa. Tunashukuru sana kwa hatua hii iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya nane inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kulifikiria jambo hili kubwa kabisa kwa kuweza kupata uwanja ambao una vigezo vya kimataifa na kuweza kuwa na sababu sasa na uwezo wa kuhost mashindano makubwa. Na moja inaonyeshwa na tutaona katika mechi hii ya uzinduzi itatuonesha kwa jinsi gani uwanja ule ulipokuwa bora kabisa. Tunajua kwamba Zanzibar Heroes inapendwa sana hapa Zanzibar na tumeona ni fahari ya Wazanzibari kutaka kuiona timu yao. Lakini isitoshe, mechi ya mara nyingi timu zinapokutana hizi kwa miaka karibuni hapa inakuwa nje ya Zanzibar. Kwa hiyo tukaona mara hii basi tuzikutanishe hapa ili wananchi wapate iwe mechi ya aina yake na ndugu zetu wa bara ili tuweze kukutana. Lakini pia hivi karibuni tunategemea timu ya Tanzania kwenda katika mashindano ya AFCON na nadhani itakuwa ni nafasi nzuri sana kwa walimu wa timu ya Taifa Stars kuweza kuona wale wachezaji ambao wamewachagua lakini wameitwa kwenye kikosi, lakini pia kuweza kuona wengine labda ambao walikuwa hawajawaona kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ya kuweza kuwakutanisha hizi timu mbili na ikawa ni part ya maandalizi ya mashindano ya AFCON. Lolote kwa Wazanzibari wapenda michezo, Wazanzibari wajitokeze kwa wingi siku hiyo. Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake makubwa kabisa ya mchezo huu na Wazanzibari ameweka kiingilio, ameondoa kiingilio kabisa katika mechi hiyo na uzinduzi wote kuanzia jioni saa 8. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi wakaone timu yao ya Zanzibar, wakaone mpira mzuri, lakini vile vile wakaone uwanja uliokuwa bora kabisa. Ratiba ikoje kifupi kwa siku itakuwaje? Ratiba tunategemea sherehe itakuwa kuanzia saa 8 na tunaunganisha mpaka kwenye mechi. Kwa hiyo hakuna kulala siku hiyo. Kuna burudani zote nyingi sana, burudani nyingi sana katika matangazo tunaona watakuwepo wasanii mbalimbali kiwemo msanii mkubwa kabisa kwa Tanzania Diamond Platnumz. Wote hao ni kwa ajili ya kuinogesha sherehe hiyo. Asante.